tax quantity surveyors, hiyo watu yote ambao tunawapitishia kwa shule wametumia pesa yetu mingi, tunataka wakuje wafanye hiyo kazi, tujenge hiyo mpango na ajira zipatikane. Nimesikia mumeongea hapa, viongozi wamesema tulikuwa na mtu fulani, tafutia yeye kazi, tulikuwa na mtu fulani, tafutia yeye kazi. Na mbona hamusemi wale wengi, wale wengine wengi watatafutiwa kazi na kani na nani? Ni mzuri, si hawa wadosi wameniambia nitafute kazi ya wadosi hapa? Tafute kazi ya ole meja, tafute kazi ya sijui nani, tafute kazi ya nani. Na wale wengine huko nyuma wengi, dunia ile, plumber, sijui mason, sijui carpenter, sijui nani, maneno yao tutaongea siku gani? Sijui kama tunaelewana. Wale ndio hii mpango, ndio hii mpango ndio itaokoa mambo yao. Please viongozi, tafadhali jameni, mkubali tupange mambo ya watu wote, tupange yetu, lakini tupange ya wananchi pia. Ama mnasemaje watu wa Kajiado? Ama mnataka tu tupange ya wadosi hapa mbele? Si tupange na mpaka wale wa nyuma huko na tu, hata kama ingewezekana tungeanzia huko nyuma. Nyinyi mngoje ngoje kidogo at least. Sijui kama tumekubaliana. So hii mpango ya housing ni kwa sababu tutakuwa na nafasi ya kupanga ajira ya Wakenya. Kila sehemu tupange ajira ya Wakenya. Jambo la tatu.